Drama rises, drama emerges, drama imeweza kufunguka. Mtazamaji sasa, William Samoei Ruto ambaye alikuwa amempokeza kinara wa Jubilee Party na aliyekuwa baba wa taifa, the fourth president of Kenya and the son to the first president of the Republic of Kenya, Jomo Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye sasa ameweza kukataa kazi aliyoweza kupewa na bwana Ruto. Nation Media Television ndio imeweza kuzungumza kuhusu habari hii katika mtandao wao wa X, na ameweza kusema kwamba it's a standoff as Uhuru rejects assigned retired president's office. Officially, standoff as Uhuru rejects assigned retired president's official state office. William Ruto alikuwa amempokeza aliyekuwa rais na aliyekuwa ni msaidizi wake wakati wa serikali iliyoweza kutamatika kwa miaka 10 between the year 2013 and the year 2022, ambapo he has to put his arms up baada ya full support ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Coalition bwana Raila Odinga. Uhuru Muigai Kenyatta sasa ameweza kuonyesha ana kwamba na kwa eti huenda he will not lose hope, he will not lose any interest, and he will fight for political affiliation and democracy in the Republic of Kenya, kwa sababu amesema sasa he is not ready to retire, kwa sababu serikali ilitaka iweze kumpa afisi hiyo ili aweze kunyamaza na kuachana siasa and political Kenya.